na mwaka huu tuko na mpango na wao tarehe 9 mwezi wa biashara ya mama mwingine anaitwa Keroche. Mimi nataka niwaambie these people, the same people who risasi moja kumurajua hivyo. Kwa maoni yenu, hii mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Hii mashindano ni ya tuseme wape makofi ya Bonfes Maranga. Tuko na Alex Oyaro kutoka kule Birungu. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.